unakuwa rahisi. Unakuwa. Kwa hiyo uwezi. Haya raundi lazima. Haya raundi lazima. Haya raundi lazima. Raundi lazima. Ah lazima. Si amesema kura yake ni 8.1. Ya William ni 5.9. Lazima kuwe rahisi. Lazima, hakuna option nyingine. Hakuna option. Hakuna. Lazima, ametuambia akona 8.1. William akona 5.9. Tangu simame present tangu 2007 hadi 2017 hajawahi tuambia kura yake. Lakini amefanya makosa, ametuambia akona 8.1, William akona 5.9. Lazima kuwe rahisi. Hata kama juu ya gari atakula Biblia juu ya gari. Mali popote tumepatana baba anakula Biblia. So, okay. Vijana TV. Kuna mbunge mwenzangu ambaye ametoka hapa anajichanganya. Anataka server ifungulie, tena anasema kwamba server hatuwezi manage server. Hiyo ni uongo wa hali ya juu. Hiyo anataka wale bishop ambao wakora kama wale ambao wanafuata rundi yana wadanganya naye huko nje. Sio sisi. Pastor wale makora. Nataka kusema hivi, mimi kwa majani AK47. Mjukuu wa bunduki. Ndio mimi. Iwapo baba hataki kukua rais, atuambie mapema hiyo nafasi yake, tumpe baba wino na ledama. Hatuwezi bembele sana William Ruto. Mambo ya tume sijui ya ule muenda zake, Kofi Annan, hatuwezi jina ya Kofi Annan hapa Kenya. Kofi Annan ilitusaidia na nini? Ilileta kiraka ambara Iludinga ilikuwa analia kwa hiyo serikali ya nusu mkadi. Si baba alikuwa analia, mara hajapewa carpet, hajapewa choo. Hatutaki vitu kama hilo alilopolo Odinga baba. Kuwa rais. Tuko na auction moja, auction ya pili rais. Ya tatu rais. Ya nne ni ya mwisho rais. Hakuna zaidi ya hiyo. Mimi kama kijana hakuna zaidi, na kama umeogopa kaa current tuandamane hadi William Ruto atoke. Hatutaki njia nyingine. Hiyo pusi ya hali ya jua tuwezi. Mtu anasema ya kwamba ati server tuwezi nunua server. Tunanunua server tuko na ndio maana jaji anakuambia fungua server. My friends, nyinyi kama vijana. Wajana William Ruto tangatange. Amebaki na siku tatu kama ni mingi. Come Sunday jioni atajua kama tunarudi kwa barabara turudi na condition. Hii usikupee wasiwasi ya kwamba tunataka kuandisha. Andisha kakuna. Hata wafanye na andisha kwa Raila Odinga katikati ya bahari. Watarudi tu hapa njikavu na watatukutana na sisi hapa. Haitafanyika. Na tutalao. Hii mambo ya conmanship ya siasa, mwingine akae kakanda watu umie. Wacha raundi tunaumia wote. Kama nataka andisha atakosa handshake na tukose rais. Tukue draw. Hatuwezi ati Raila Odinga kuwe kona, pige kona kwa atakuwe rais, akuwe prime minister hapa Kenya. Na sisi tununue unga kama tunalia. Iwezekane, utakosa hadi hiyo prime minister kama hiyo ndio unataka. Lazima kuwe rais round, upende usipende baba. Lazima. Raundi? Ah, lazima unakuwa rais baba, upende usipende utakuwa rais. Upende usipende utakuwa rais. Lakini mambo ya andisha kuwe prime minister uwezi. Raundi, ukui raundi ya prime minister. Hautakuwa. Hautakuwa. Kama utaki president potelea mbali. Hii hatuwezi alao sisi kama wa Kenya. Kwani siku ambayo tulienda kupiga kura uliona ballot paper ya prime minister? Uliona wapi? Uliona? Na uliona ballot paper ya handshake? Hakuna. Uliona? Hakuna. Raila Odinga lazima kuwe president apende asipende. Kuwe. Kabisa. Lazima. Hatuwezi kuwa mjadala tunaongea juu ya William Ruto. Mimi sitambui William Ruto. Natambua Raila Odinga. Kama atake kuwa president apotelee mbali. Mata karua chukui hiyo usukani. Correct. Yeah, hatuwezi. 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 Kama baba ameogopa kukua rais ya kinji, awache Mata karua kuwa president. Hiyo iwezekani. Raundi baba, ukui. Prime minister, ukui raundi. Kama tuko hapa, ukui baba. Ukui. Na ufanye handshake na William Ruto. Lazima ukue rais. Kwa njia yote. Lazima ukue, lazima utakuwa rais, upende usemede baba. Utakuwa. Hiyo utakuwa raundi. Lazima. Ni lazima ukue rais hapa Kenya, lazima. Lazima. Hata kama watu watakufa, ubaki peke yako, utabaki rais ya inji kavu. Lazima. AK47 utatolewa. Iwezekani. Iwezekani. Hadi kila mara ni handshake. Hakuna handshake. No. Na ukishindwa kukua rais, atuende uchaguzi 2027. So uchague. Tunaanza maandamano hadi 2027, hadi 2032, wakati babu atasimama rais na Oledama. Tutaacha kuandamana. Hatuwezi sisi kama vijana ati mimi ni gharama kwa ni kuwe na gharama ya karo ya shule, gharama ya maisha, gharama ya kodi,
Alafu wewe pia apige kona hadi aende fanye handshake na wakora wenzake. Ah baba lazima kuwe rais. Hiyo uwezekani baba. Raundi wewe. Ah raundi? Ah kuna. Lazima. Lazima. Na ukiogopa utakula Biblia Karen, tatukubebe kupeleka State House. Kama unaogopa kwenda kwa uwanja, kula kwa nyumba yako, tuandamane hadi State House. Kuwe rais. Na kama Ruto alikushinda, unajua Ruto alikushinda. Achana Ruto kuwe rais. Na kama unaamini tuko na 8.1, baba lazima. On Monday, jiandaa. Lazima ukule Biblia. Hata kama juu ya gari utakula Biblia kwa rally na tuende. Hii hakuna option nyingine. Hii hakuna. Hii mambo ya kora hii. Raundi hakuna baba. Hii akanyage. Ah hakuna. So mimi vijana nakuambia hivi. Hatutaki handshake. Baba jue. Na baba wino katika hiyo panel. Ambia kwa jamaa tufungulie server. Hakuna kitu kingine. Wakuja asubuhi server. Saa 7 server. Saa 8 usiku server. Anytime wakikupiga simu server. Watu fungulie server. Tunataka kujua ni nani alishinda. Hiyo ndio haja yangu. Haja yangu nijue ni nani alishinda. 207 tulikuwa na hiyo kora. Ya hiyo tume mbaya kina baba wanasema hapa. Tume sijui kufanya nini. 2013 amerudi. Amenyang'anywa. 17 Maraga anasema funguliwe. Akapika kona kataa tena kurudi uchaguzi. 2022 pia tumeenda uchaguzi. Amesema pia ameibiwa. Enda maandamano wewe beba Biblia kwa mfuko kwanza. Lazima. Mwachana William Ruto. Kuna mtu anadanganya William Ruto. Paul Kagame. Na huyu jamaa anaitwa Museveni. My friend, hamujaona vita hapa Kenya. Nafikiri mnatujaribu na banki mbichi. Ambaye hajakauka. Mnatujaribu na banki mbichi. Na tutaivuta kama iko mbichi hivyo. Ndio ujue kwanza banki inawaka ikuwe mbichi kuwe imekauka. Mnatujaribu. Hii Kenya kuna wazungu watakuja kurekebisha makosa yetu. Ni sisi kwa sisi. Wacha tukufane kila mtu akufe. Baba baki peke yake na kuwe president. Ya tutaki. Na kama William Ruto alishinda, abaki kwa hapo akuwe president. Ausa hata Kenya kitaka. Hatutaki mambo ya kusijui. Kwani wazungu walikuwa wamechagua mtu hapa Kenya? Mzungwani alikuwa rais. Niliona senator mmoja alikuwa rais hapa Kenya ama alisimama. So auction ambayo ninawaambia wa Kenya on Monday barabara. On Monday barabara. Na tafadhali usisahau Biblia hata kani kidogo, weka kwa mfuko. Lazima kule Biblia.